Haya, langa za mjambo. Chamke. Mimi nikitembea na deputy president. Za kusema ukweli tumesumbuliwa sana sana sana. Nilikuwa naogopa pengine nyinyi mtachemka kidogo. Lakini vile mmetulia miaka tano ya mateso, hata nyinyi ni watu wa maana sana. Ile imebaki ni tumalize hii kazi. Wacha niwaambie watu wa Langas. Nimekuwa katika kampeni ya urais kwa miaka 30. Mara ya mwisho nilipigia mtu kampeni akashindwa ilikuwa miaka 25. Nilisahau kushindwa namna gani. Na hata hii nitaweza. Mimi nikikwambia kitu tatenda. Hata nikikwambia mama anagojea mtoto aende utafute diapers, my friend. William Ruto ndiye atakuwa rais wa Kenya hii. Na yangu ni kidogo sana. Leo tuko na Janet CTNA. Mnajua Janet Mbunge wa Talbo. Kutoka leo nimempatia kiti ya mbunge wa rais. Mnajua vile ndio mbunge wa rais. Mimi ndio nampatia Uhuru Kenyatta basari na watoto yake. Lakini kutoka leo hiyo title nimeachia Janet CTNA. Sasa ukiona Janet CTNA ujue yeye ndio mbunge wa rais. Mko tayari? Tutaungana pamoja. Mtapiga 100% ama 99%? 100% ama 99%? Jamani, wacha niwaambie. Wacha huyu William Ruto. Mimi ni mtu mdogo sana. Lakini hata mimi Raila hawezi kunishinda jamani. Wacha huyo mwingine. Asanteni sana na Mungu awabariki.